Dakika tulizonazo kabla ya maombi tunajifunza somo hili linaloitwa kuangusha ngome. Sio kwamba ni somo research bali ni mwongozo wa maombi. Kuangusha ngome. Siku ya leo tunapokutana, kazi kubwa tunatoa mwongozo wa kanisa lote la Kanani Tanzania, duniani, duniani. Ndio mwongozo ndio huu, sasa usikilize kwa makini. Kila tunapoanza mwaka Januari 2023 mdemera 23 tuna Kanani, tunakuwa na vikosi kazi mbalimbali vya maombi kama ulivyoona vinatoa sadaka ya shukrani, kikosi hiki, kikosi kile, kila mtu ana ratiba zake za maombi. Kunakuwa na vikosi kazi vya kwenda mitaani kuhubiri na kushuhudia. Kunakuwa na vikosi kazi vya utoaji kwa ajili ya kuboresha huduma ya Mungu iende kusonga mbele. Vikosi maalum vya utoaji ambao vitakuwa kazi yao ni kuhakikisha kazi ya Bwana haikwami. Haleluya. Vikiongozwa na Irene Moya kutoka kule Uingereza na msaidizi wake anakuwa ni Penina Haidao kutoka kule Haidao. Amina. Na wengine wote mtaingia huko kwenye eneo hilo. Sasa tunapoanza mwaka, mikakati ndio hiyo, kwamba vikosi kazi vitaendelea na ratiba zao kama kawaida. Hata Jumapili kabla ya kuanza ibada ya mchana tutakuwa na masomo hapa asubuhi, tutajipanga kivingine. Sasa shughuli yetu kubwa ni kuhakikisha kila tarehe ya katikati ya mwisho wa mwezi kwa mwaka mzima tutaitumia siku hiyo kuhakikisha tunavunja ngome za shetani, tunaharibu ufalme wa shetani, tunaharibu nguvu zote za giza. Mwisho wa mwezi wa Ijumaa ya mwisho wa mwezi tena tutaitumia, inakuwa maalum kwa ajili ya kuomba tu bila kukemea. Tutakuwa nusu tutaitumia kuomba juu ya ufalme, na maana dakika 30 zitakuwa kwa ajili ya kuomba juu ya ufalme, kazi ya Mungu, Mungu azidi kutoa maono, azidi kutoa kufanya kazi ya Mungu yenye itapakae dunia mzima. Mungu awavute, ajitolie watu, awavute watu, awaonyeshe kitu katika YouTube, wasioona waweze kuona. Tutamlilia Bwana mpaka Yerusalemu iokolewe. Alafu nusu ya pili tutaitumia kwa ajili ya maombi yetu binafsi. Kila kondoo inabidi ajitakase mbele za Bwana, aombe maombi yake na familia yake, watoto wake wokoke, mume wake wokoke. Maana tunajua mtu yote hawezi kuja kwa Bwana isipokuwa Bwana amemvuta. Kwa hiyo lazima tumwambie Mungu juu ya familia zetu, juu ya haja zetu. Biblia inasema haja zenu zijulikane na. Kwa hiyo tutaitumia ile nusu kwa ajili ya kuomba juu ya haja zetu. Kila mmoja ataomba juu ya familia yake, watoto wake, juu ya maisha yake binafsi. Maana Yesu anarudi, inabidi kuwa mtakatifu, kujitakasa. Yakobo anawaambia wa familia yake, tunakwenda kukutana na Bwana, kwa hiyo jitakaseni maana kesho tutakutana na. Baada ya utakaso, zile dhambi miungu migeni wanaiondoa na kutengeneza maisha yao, wanakutana na Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ninafikiri nimesomeka vizuri. Ndio itakavyokuwa. Ijumaa ya kwanza ya katikati ya mwezi itakuwa inatumika kushindana kama ambayo unaiona hapa sasa hivi tunaanza nayo. Sasa tunashindana juu ya nini? Biblia imetupa mamlaka. Tukisoma kitabu cha Wakolinto wa pili, Wakolinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3 mpaka wa 5. Wakolinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, atufanye vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa jukumu letu katikati ya mwezi, kwa miezi yote, kwa mwaka mzima, tutakuwa tunaangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kuteka nyara. Kumbuka, mashambulizi ya shetani naye hatumii visu wala mapanga, anafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo Ibilisi naye anatushambulia sana kwenye ulimwengu wa, ndiko Biblia inasema kuna jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Watu wengi tunashindwa rohoni. Mtu anayerudi nyuma anaanzia wapi? Mawazo yote ya uzinzi yanaanzia wapi? Mawazo yote ya ushindi yanaanzia wapi? Mawazo yote ya kurudi nyuma yanaanzia wapi? Mawazo yote ya kusengenya yanaanzia wapi? Rohoni. Kila kitu karibu Ibilisi anajua kushambulia kwenye roho. Mtu akitaka ushindi anaanza, utaona changamko linaanza moyoni. Mtu akishindwa kwa kwenda Kanani anaanzia wapi? Moyoni. Ndio panaanza kuchoka na kuona Kanani mbali, utoaji mgumu, kwenda mbele ni kazi, anataka kurudi nyuma. Sasa akisharudi nyuma mwilini, rohoni anatafuta visingizio vya mwilini. Fulani kanikwaza, kanisa lisali Jumapili, anatafuta hivyo, ndio anarudi nyuma hivyo. Kanisa linasali, linakamata, sijui linashika Krismasi, sijui anasema nini, anaanza visingizio, mwisho anapotea. Unamsikia mtu anasema nitaangalia YouTube nyumbani, akaenda kule haangalii tena, amechoka mambo ya maisha. Shetani akimshambulia mfululizo, biashara imekwisha. Na ukikosa nguvu rohoni, obvious utakosa nguvu mwilini pia. Naongea na watu hapa. Kwa hiyo jukumu letu sasa ni kujiimarisha, ni kushambulia hizi roho hizi. Na mashambulizi yetu hatuna panga, hatuna silaha, ni hivi tunavyoona hivi. Kanyaga. Ni kama achezaye machoni pa watu. Ni kama kazi ya Mungu. Mungu ni wa ajabu sana. Nguvu ya Mungu ameweka kwenye vitu vya kipumbavu. Na wanadamu wengi hawataki upumbavu. Wanataka hekima, wanataka onekana wasomi, wajuzi, wenye ufahamu, wenye nini. Masomo wanayandaa kwa kutumia miezi, maombi, shida. Wanafikiri ile nguvu yao ina sehemu katika kazi ya Mungu. Mungu hahitaji chochote. Daudi kumpiga Goliath alihitaji kombeo. Wakati Goliath ana mkuki mzito, kichwa chake karibu kilo 2 cha mkuki huko mbele, ana mabamba, ana vitu vizito vya kiaskari. Daudi hakuhitaji ni vitu hivyo, kamba tu, kombeo na jiwe. Kama ungeenda ukamwangalia Daudi, ungekuwa unajua kwa akili za binadamu Daudi anapigwa. Haikuwa na maswali yoyote. Hata Sauli aliamini huyu anapigwa, Waisraeli wote waliamini huyu ana. Kwa hiyo kila Mwisraeli alijiandaa kukimbia, sio kushinda. Ni Daudi peke yake ndio aliamini huyu mtu nitaondoa kichwa chake. Ndio. Kwa hiyo hapa tunahitaji mtu mmoja anayeamini kwamba hii kazi tunayoifanya, mambo ya Mungu, ni kombeo tu, unafanya hivi tu. Kanyaga. Unaweza kuona kama unacheza machoni pa watu. La hasha. Iko nguvu kubwa katika kukemea na kukanyaga zidi ya kazi za giza. Ndio. Na kwa hiyo kila juma ya mwisho mwezi, amini katikati ya mwezi, utakuwa tunafanya hivi. Mungu anataka mtu kama Daudi mmoja tu anayeamini. Na ikifika saa 2 na dakika 5 tunazuia watu wasiingie kabisa. Aidha waombe nje au warudi nyumbani kwao. Amina. Tunataka nidhamu. Wewe ambaye ni kiongozi unatakiwa ufike hapa saa 1:30 uwe hapa. Mambo ya kufika saa ngapi haiwezekani tena. Mambo yamebadilika. Tunahitaji kubadilika. Ndio. Tunahitaji kubadilika, kuanzia ushangiliaji wetu, kuanzia kufanya kazi, kuanzia kukaa kwenye viti. Mambo ya kukaa kwenye viti kama wazee wa kanisa hakuna tena. Watu wakisema Yesu, kila mtu asimame juu mbele za Bwana. Ndio. katika jina la Yesu. Ndio, keti kidogo. Kuja kanisani kama dini, hiyo biashara mwaka huu inabadilika kabisa. Kila mkanani ni mtu chuma, ni mtu kazi. Ebe! Ebe! Unakuja kanisani kama mfanyakazi. Mambo ya kuja kanisani kama unaenda ofisini, umekaa kama bosi kwenye kiti chako cha ofisi, yaache ofisini. Kwenye nyumba ya Mungu, Mungu anahitaji watumwa. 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 Ndio. Katika jina la Yesu. Tuketi tena. Wale mabosi wote wasije kanisani mwaka huu. Nyumba ya Mungu inahitaji watumwa. Kama unajihisi ni bosi, una uwezo, umesoma, kaa nje ya kanisa. Lakini ukishaingia ndani ni kunyanyuka, ni kuhudumu, ni kufanya kazi, ni vigelegele, ni makofi. Mtu yote asiyeimba aliyopo hapa, mhudumu unamkamata, unamsimamisha. Mbona upigi makofi wewe? Mbona upigi vigelegele wewe? Eh. Ndio. Kila mtu amwangalie ndugu yake. Tunakuja kutumika, sio tukakaa na watu wachawi hapa. Hawataki kuomba, na kila asiyekuja kwenye maombi nipate taarifa kutoka kwenye kwa kiongozi wa zone. Kila kiongozi wa zone anapokuja hapa, unafanya roko ya watu wako. Andaa miundombinu, system yako ifanye kazi. System inafanya kazi, unaiswitch. Unamweka Dennis, unamweka sijui Joeli, nyinyi niangalizieni watu wa zone hii. Wewe unamweka sijui nani, unamweka nani, niangalizieni watu wa zone hii. Unaja kusema tukutane kwenye zone. System inafanya nini kwenye zone? Una watu wengi, kwa nini usiwape madaraka na majukumu? Ikimaliza kama hivi maombi, wanakupa karatasi. Kiongozi wa zone unajua waliofika ni hawa na wasiofika ni 1 2 3. Zile taarifa zote unaniletea. Iwe Dar es Salaam, iwe hapa, iwe kokote, tunataka kuona watu ambao wana mabadiliko. Utabadilika leo. Utabadilika leo. Utabadilika leo. Amen. Kwa nini? Tukiwa tumejaza wazee wa kanisa, ni shida. Ukishakuwa mzee, kila kitu ni shida. Kusimama ni shida, kuitika ni shida. Kwa hiyo tukijenga kanisa la wazee, tutafanya watoto wachanga wanaokuja nao wanazeeka upesi. Lakini tunahitaji watu ambao ni vijana. Wanaweza kunyanyuka, hata mtendakazi akija naye anaona. Mtu akitoka nje mgeni anaona. Amen. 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 Ndio. Amen. Utaona keti kidogo. Unaona kama hivi, tulisema saa 2 lakini tumewahi kidogo kwa ajili ya kuweka msingi. Waliochelewa wamekuta tumeshamaliza maelezo yote, tunamalizia. Kwa hiyo tunapoangusha ngome ni mawazo. Kwenye mawazo ndio tunahitaji tupambane sana. Mawazo ya watu kwenda kwa manabii wa uongo kutafuta maji na mafuta, tuyaangushe mawazo haya. Tukate manabii hawa waongo wanaochukua hela za watu na kuwadanganya. Wachawi wanaopaa usiku na kuharibu kazi ya Mungu kila mahali. Tuangushe hawa chini. Tuyaangushe mawazo haya chini. Alafu tuyakanyage. Tuyakanyage. Njoo. endelea kuona, endelea tu, ndio ibada tunaanza hivi moja kwa moja. Moto umewaka. Kwa hiyo weka viti pembeni, uwanja wote ni wa kuzunguka, uwanja wote ni wa kuzunguka. Weka viti pembeni, weka viti pembeni. Ni shughuli leo ya kuharibu ngome, ya kuharibu ngome. Lazima ngome ziharibiwe. Lazima ngome ziharibiwe, lazima kadi za giza ziharibiwe. Lazima kila pande usiolipanda baba tunalingoa kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kila kapando la kichawi kwenye kazi ya Bwana, kwa wachungaji, kwa watumishi, kwa kazi hii inayoendelea katika shirika hili la Kanani, tunaziharibu kwa jina la Yesu wa Nazareth. Tunasimama tukiharibu, tukitisha kila kazi zote za giza. Leo shetani hana kipata cha moto. Ana kipata cha moto. Ana kipata cha moto. Ana kipata cha moto. Ana kipata cha moto. Ya. Majeshi ya Bwana yako vitani. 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 Yako tayari kwa mashambulizi. Yako tayari kwa mashambulizi. Ya. Haya. Sindana. Tisha mwili kwanza. Tisha mwili kwa jina la Yesu Kristo. Tisha mwili kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie mwili niachie. Niko vitani. Niko kwenye uwanja wa mapambano. Niko kwenye uwanja wa mapambano. Achia. Mwambie mwili niachie. Angusha kila mawazo yote anasema kushindana katika vita hii. Tisha kila fikri pata kumtii Kristo. Sindana kwa jina la Yesu Kristo. Waambie mwili niachie. Tisha. Andaa mashambulizi. Tunaenda vitani. Tisha mwili, tisha mikono, tisha miguu, tisha akili, tisha ufahamu kwa jina la Yesu Kristo. Waambie shetani naingia vitani. Pambana. Waambie shetani uwezi. Pambana kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Tuko vitani. Tunaingia kwenye uwanja wa vita. Sema naingia. Tunaingia kwenye uwanja wa vita. Pambana. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaenda kushambulia mkoa wa anga la pili katika ulimwengu mzima. Tunaenda kushambulia kwa jina la Yesu. Shambulia kwa jina la Yesu. Mkoa wa anga. Anga la kwanza, anga la pili, ulimwengu mzima. Mshambulie kwa jina la Yesu. Na ngome zake, na uweza wake, walinzi wake, wote kwa jina la Yesu. Mawazo yake, fikira zake, mkaweza anga, anga la kwanza, anga la pili, mkaweza anga, ulimwengu mzima kwa jina la Yesu. walinzi wake, walinzi wake, walinzi wake, maakara wake, maajenti wake. Washambulia. Tuko vitani. Huyo mkwawa Zawanga anayepambana na huduma ya Kanani, Hamshambulia. Kwa jina la Yesu. Mshambulie watenda kazi wake. Hao manabii wa uongo ndio watenda kazi wake. Washambulie kwa jina la Yesu. Hao wasaidizi wake ambao ni manabii wa uongo ambao wameritabisha kanisa la Bwana, tuwashambulia kwa jina la Yesu. Tuko vitani. Shika silaha yako. Kama una binduki, kama una panga, kama una mkuki, sisi ni silaha za Bwana za vita. Wewe shambulia kwa jina la Yesu. Mparomoshe. Kwa jina la Yesu. Mkuu wa Zawanga wa ulimwengu mzima, mparomoshe kwa jina la Yesu. Na kazi zake, walinzi wake, tena kazi wake. Hao manabii wa uongo hao, waparomoshe. Wao zao, fikira zao, nguvu zao kwa jina la Yesu. Mkuu wa Zawanga wa dunia nzima kwa jina la Yesu, na kiti chake, farume zake, mamlaka yake, wakuu wake, majeshi yake, hao wasaidizi wake, manabii wa uongo hao kwa jina la Yesu. Na kazi zao, madhabahu zao, waparomoshe kwa jina la Yesu. Angara kwanza, angara pili. Wewe tuko vitani. Kwa jina la Yesu. Wapige mwereka. Wagandisha hapo. Wagandishe. Tumepa mamlaka ya kuwakanyaga kwa jina la Yesu. Wakanyaga kwa jina la Yesu. Mkuu wa Zawanga wa ulimwengu mzima, nguvu zake, uweza wake, hao wasaidizi wake, hao manabii wa uongo, wakanyaga kwa jina la Yesu. Usiwache. Kwa jina la Yesu. Mkuu wa Zawanga wa ulimwengu mzima anayeshindana na kazi ya Bwana Kanani, mkanyage na kichwa chake, kifua chake, walinzi wake, hao manabii wa uongo hao, wakanyaga. Hao manabii wa uongo wanaolitabisha kanisa la Bwana wakanyage na vichwa vyao, madhabahu zao wakanyage. Hayo mafuta, hao hizo chumvi, yote hayo maji, kanyaga wewe. Umepa mamlaka. Tuwakanyaga mawazo yao, fikira zao wanazotumia kuwateka watu nya na kuwapoteza. Kanya Sinyanga. Tuko vitani, tuko vitani. Pambana nao manabii hao. Hatukubali wewe. Kanyaga madhabahu zao hizo za uongo. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na kazao, na kazao. Kanyaga wewe, kanyaga wewe, kanyaga wewe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia bam bam, achia bam bam, achia bam bam. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wapige, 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 wapige. Na kazi zao, na kazi zao zilipue. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bama bama, bama bama, bama bama, bama bama, bama wewe, bama wewe, bama bama, ubama wewe. Kwa jina la Yesu, bama, kwa jina la Yesu, bama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upamoe, bama bamoa, madhabahu zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunabomoa, bomoa. Katika jina la Yesu, tunabomoa madhabahu zao. Tunazibomoa madhabahu zote za manabii wa uongo. Tunasimama kwa silaha yako, shika nyundo yako, chochote kile ulichonacho. Tunabomoa madhabahu zao, hakuna kuwadanganya watu. Yatosha. Tunabomoa kwa jina la Yesu, bomoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bama bama, bama bama, madhabahu zao, madhabahu zao, madhabahu zao. Bama wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Madhabahu hizo za manabii wa uongo zibomoe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Zibomoe, zibomoe, zibomoe. Manuiza yao, manuiza yao, manuiza yao. Bomoa vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Oh, hilo lilikuwa ni pigano la kwanza. Dakika 10 za kutokutulia. Tunampa pigo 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 katika jina la Yesu. Tunaenda kuwakamata wote sasa, manabii wote wa uongo na nguvu zao na manuizo yao, chochote ambacho anakitumia kushindana na kazi ya Bwana, kushindana na huduma hii ya Kanani, kushindana na kweli ya Mungu na kuwapotosha watu. Tunaenda kuwakamata na madhabahu zao, tunakamata na nguvu zao na maji yao na mafuta yao, chochote kile wanachokitumia tunaenda kuwakamata kwa jina la Yesu. Kamata kwa jina la Yesu, kamata jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Wakamata, kamata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hawa manabii wa uongo, hawa manabii wa uongo, hawa manabii wa uongo, hawa manabii wa uongo. Wakamata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na nguvu zao, na maji yao, mafuta yao, uchawi wao, yote. Kila chochote wanachokitumia kudanganya watu na kupotosha watu, kamata vyote kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Wakamate akili zao, fahamu zao, manuisa yao, wewe mawazo yao, mawazo yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, usiwaachie. Ulimwengu mzima hawa manabii wa uongo, hawa manabii wa uongo, madhabahu zao, akili zao, wakamate, wabebe, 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 na nguvu zao, uwezo wao, yote yote yaliyo nayo yabebe yote, na maji yao, mafuta yao, kudanganya watu, uongo wao ubebe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaenda kuwabwaga, tunawabwaga chini, tunawakanyaga na nguvu zao zote zote, hakuna nusu wala chembe. Tunaenda kuwabwaga kwa jina la Yesu, tunawagandisha. Sema na wagandisha. Hapo mlipo hakuna kutoka. Na madhabahu zenu, na manuizo yenu, na maji yenu, na kila chochote ambacho mnatumia kuwadanganya watu na kuipotosha kweli ya Mungu, vyote viko chini ya miguu yetu. Tukinyanyua miguu tunawakanyaga, maana tumepewa amri na mamlaka. Katika Luka sura ya 10 mstari wa 19, Bwana anasema nimewapa amri ya kanyaga nyoka na nge na nguvu zote zote, wala hakuna nusu wala chembe zote za ile mwovu. Tunaenda kuwakanyaga kwa jina la Yesu, kanya kwa jina la Yesu, kanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanyaga wewe, tuko kazini, tuko vitani, pambana wewe. Hizo kazi za manabii wa uongo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kazi zao, uwezo wao, na nguvu zao, yote vyote, pambana. Tuko vitani, tuko vitani. Bwana wa vita yuko kazini, anakanyaga, kanyaga. Mawazo yao, mawazo yao, mawazo yao, uongo wao, maneno yao wanayotumia kuwashawishi watu, kuwadanganya watu, yamefika mwisho leo. Anasema kama hivi, kuna watu walioko Dar es Salaam. Wakanyage, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wa Marekani, wa Marekani, Australia huko, wa Germany, Uingereza, Australia, Dar es Salaam, Kitata huko, huko Manyara, huko Babati, huko Dodoma, huko Tanga, huko Tabora. Wewe wakanyaga, wakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioko Moshi, walioko Dodoma, huko Singida, wakanyaga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uingereza, Germany, Norway, Canada, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huko Dayton huko, wakanyaga, wakanyaga. Walioko Kenya, walioko Rwanda, Burundi, uwezo wao, uwezo wao, na nguvu zao, wakanage, wakanage. Mawazo yao, maneno yao, kwa jina la Yesu, uongo wa kuwapoteza watu. Kanyaga wewe huko Marekani, kanyaga kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Huko Germany, Uingereza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila state waliokombea Njombe, Sumbawanga, wakanyaga Tiringa, Sinyanga, Bukoba, wawewe walioko Mwanza, wakanyaga watie giza, watie giza, watie giza, watie giza na kazi zao na mambo yao, uchawi wao yote, madhabahu zao, maneno yao, uongo wao, utie giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioko Marekani, walioko Australia, huko Germany, Uingereza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mkoa, walioko Tabora, walioko Tanga, walioko Singida, walioko Dodoma, walioko Manyara, walioko Dar es Salaam, watie giza kwa jina la Yesu. Kila mkoa, Iringa, Shinyanga, Mbeya huko, Njombe, Sumbawanga, giza giza, Mwanza, Kigoma, Sinyanga, kwa jina la Yesu. Bukoba, watie giza, watie giza akili zao. Amen. Katika jina la Yesu. Aha. Ndio moto ambao tunaanza nao mwaka 2023. Amen. Hapana kukosa maombi haya. Kila kiongozi wa zoni na orodha yake. Tunaona Dar es Salaam hapa, tumechanganya mixer, tumechanganya hapa, tumemix na picha kutoka Dar es Salaam. Wametokeza kwa wingi kwenye maombi kama unavyoona kwenye screen yako. Moto unawaka. Aha. Tutakuwa kanisa letu sasa kwa kwani kimataifa. Naona watu wanavyonyanyuka huko, na nimesoma message moja hapa ya Chacha anasema, hebu nikusomee message moja hapa. Anasemaje? Anasema kumekucha sasa, huu mwaka tunaanza kwa kishindo. Anasema aha, amen. Anasema sasa kumekucha, kazi imeanza. Huyo ni Chacha kutoka Dar es Salaam. Sasa kumekucha, kazi imeanza. Hakika ni mguu wa shingo, ni mguu wa roho. Na kwa mpango huu manabii wa uongo siku zao zinahesabika. Na ni maombi yangu kwamba mpango huu uendelevu, usikome njiani tafadhali, naomba. Haya. Nikisema manabii wa uongo, nasema mguu wa shingo, mguu wa roho. Manabii wa uongo. Na wewe unapoongoza hapa, wanaambia uongo, mguu wa shingo, watu wanakanyaga shingo, mguu wa roho, wanakanyaga roho. Amina. Sasa kama unavyoona tuna mix picha. Kanisa letu linaendelea kwa kanisa la kimataifa siku baada ya siku. Tutamix picha nyingi hapa sasa kutoka Marekani, washirika wetu walioko huko, Uingereza, Zambia, sehemu zote unachotakiwa kufanya wewe ulioko huko, hata kama mko wawili, piga picha tu kama hizo unazoziona, alafu unazituma hapa, zinakuwa mixed na zingine zote. Dar es Salaam, Gongo la Mboto, sijui tutakuwa na kituo wapi, zinakuwa zinapita zinachanganywa mule na kuonyesha huko Dayton kwenye maombi, changanya picha hapa, Chris na mkeo na bwana familia lete hapa, sijui Jeneti sijui nani huko Aidao, kama tuko pamoja unachanganya unaleta. Sio leo tu, lakini nimewapa amri vijana hapa siku zote. Amina. Manabii wa uongo, manabii wa uongo, mguu wa shingo, mguu wa roho. Wachawi wote, mguu wa shingo, mguu wa roho. Naam, sasa mwisho wa mwezi, Ijumaa ya mwisho wa mwezi, Ijumaa ya mwisho wa mwezi, unaiona Dar es Salaam hiyo umewaka gwaya ka. Sasa waliochelewa hapo nje ni wangapi? Hebu nihesabie nje hapo. Na Dar es Salaam nihesabie nje, wamechelewa wangapi? Tumesema wasingie ndani, wataombea nje mpaka siku mtakapojifunza kuwahi. Mapema umetumbukia nyumbani mwa Bwana. Wako wangapi Baguma au Joram? Aha. 11. Wako 11 nje, wamesalia nje, hawakuruhusiwa kuingia ndani, wanatimkia huko huko. Una magari yao, wengine wamechelewa na magari, wameshindwa kuwahi, mtu ana gari, salia nje huko huko. Una maana yote. Gari inakuaisha wahi kabisa, ndio unachichelewa. Ala. Hapana kusema kwenda kanisani ni gharama. Mimi natoka Gongo la Mboto, mimi si natoka ni Bunju. Sio hata kama unatumia 50 ama laki. Gharama ngapi ulikuwa unatumia huko nyuma? Kutumia mafuta kwa ajili ya Bwana ni kitu kizuri. Kutumia gharama kwa ajili ya Bwana hakuna tatizo lolote. Kupigwa mvua kwa ajili ya Bwana ni fahari. Kupigwa jua kwa ajili ya Bwana ni fahari. Fahari ya Bwana ni nguvu zetu. Amina. Kwa hiyo mwisho wa mwezi tutakuwa tuna maombi kama nilivyotoa utangulizi pale mwanzoni. Sasa kwa kuwa tunakutana wenyewe, mwenye kunena kwa lugha, mwenye kuimba kwa lugha, mwenye kujiachia, sasa ndio tunabubujika katika roho kwa kunena kwa lugha. Wale ambao hawajajazwa, unajazwa hapo hapo. Ukiamini tu unaanza maombi, napokea, unapitiliza. Wewe ambaye sisi hatuneni kwa lugha kwenye ibada kama hizi, hagarabu kutuona tunanena kwa lugha, bala ipendezi na Biblia imezuia. Tunanena kwa lugha tukiwa wenyewe kwenye maombi kama haya ambayo tutaanza nayo mwisho wa mwezi. Ndio kanuni ya kanisa la Kanani. Mwenye masikio na asikie. Basi niwapongeze kwa kujitokeza kwa wingi kabisa. Tusikose, umoto uende hivi mpaka mwaka unaisha. Kwa hiyo ukihesabu kwa mwaka kuna miezi, kwa wiki kuna siku ngapi za maombi? Kwa mwezi kuna siku ngapi za maombi? Ukijumulisha unapata ngapi? Ndio unatakiwa uwepo tu hapa siku 24, mwaka unakuwa umeisha. Siku ngapi? Hesabu ya leo, hesabu nyingine utazipata 24, mwaka umekatika. Mwaka ukiisha tutakuja kivingine. Mguu wa shingo, mtu chuma, ndio kauli mbiu ya mwaka huo. Kazi iliyofanyika ni kubwa katika ulimwengu wa roho. Mliochelewa sasa, kipindi hiki kitatengenezwa vizuri. Baadaye kitarushwa upya. Leo mtandao haukuwa vizuri sana, imeenda sauti, lakini picha imekuwa mbovu kwa sababu ya network iko down. So mafundi wangu mmeshaagiza kwamba watakitengeneza leo hii na kukirusha. Kutamka nacho asubuhi kuangalia muongozo kwa mtu yote ambaye ni kiongozi wa Kanani Europe, kiongozi wa Kanani huko Amerika, kokote kule Zambia, Ejidi Ndaikeza ndio kiongozi wetu huko. Tunahitaji kuona unafuatilia kila kitu kisikupite. Kiongozi ni lazima awe mtu anayefuatilia kila kipindi. Kama kiongozi ufuatilie kila kipindi, uongozi wako umeutia rehani, uko mashakani. Amina. Kila kipindi tukiweka kwa kiongozi, basi unakisha unakuwa makini kama alivyo Fabrice Pule na mke wake. Amina. Wameomba hata vipindi wanalia kabisa, jamani tusipitwe. Sisi tunafuatilia kwa makini sana. Safi sana. Amina. Kwa hiyo kila kiongozi kwenye tawi lolote la nje, sio Kenya wapi, tunahitaji kuwa committed. Tuna kanisa kule Bukavu, mnapiga picha na nyinyi Bukavu kule, mnatuletea hapa kwa makanisa mbalimbali yaliyoko Bukavu. Tuna mix hapa. Amina. Utanisaidia kupeleka ujumbe huu Kemilembe kwa? Kemilembe John, Kemilembe Ruta. Yupo? Unanyosha mkono, inakuwa rahisi mimi kukuona kwenye msitu wa watu. Nisaidie kuwapigia wale kule, waambie wewe mnapiga picha, mna mix, amini mnazileta, zitume moja kwa moja kwa namba yangu. Mimi nitawarushia vijana. Tumeni kwa namba yangu, itakuwa rahisi. Piga picha hizo nitumie hapa, alafu zitakuwa kwenye screen, kwenye YouTube. Kama huko Australia, kama huko Canada, huko Denmark, huko wapi? Ambao uko committed na Kanani, basi tutakuwa tunafanya kazi sambamba. Kanisa letu ni international. Mwenye masikio weka mikono yako juu, tutawanyike. Baba, uketie mahali pa juu palipoinuka, asante kwa kuwa umesikia sala yetu, na kwa mamlaka na kwa jina lako tumesambaratisha kazi za kichawi. Tumesambaratisha manabii wa uongo. Kazi zao tumezitia mafuta ya taa. Tunaamini ni swala la muda tu, lakini kila mnabii wa uongo atanyamaza kimya wakati Bwana utakaposimama kutoka kwenye kiti chako. Kila mwenye mwili atajua kwa jina la Yesu, kila goti lipigwe. Asante kwa askari hawa ambao walikuwa vitani leo. Umesema silaha zetu si za mwili, bali zina nguvu katika Bwana kuangusha ngome. Askari hawa walikuwepo hapa full mkoko wakishambulia. Malaika, asante kwa kuwa utawatangulia wanaporudi. Maradhi yao yakome, magonjwa yao yakome, kila umaskini utoke kwako. Bwana akupe kuinuka. Roho fatilizi zinaanza kufuatilia za ukoo, roho za umaskini, roho za ulevi, roho za uasherati, roho za uongo zikome. Bwana akuinue wewe na familia yako. Hata Mungu akuchochee upende zaidi maombi kama haya katika jina la Yesu. Adui zako sema wawe adui za Bwana. Wale wanaokutesa sema Bwana awe mtesi kwa wanaonitesa. Mungu akupe haya katika jina la Yesu. Amen. Bwana awabariki.